Nitasimamaje kwa Mungu sasa? Naitisha maombi wanakuja sita. Na wako 150. Halafu asubuhi nasema mbarikiwa watu wa Mungu. Hao ni watu wa Mungu sasa. Sifisi tu zimejaa pamoja na nguruwe. Huna kondoo mle. Be authentic to yourself. Kwani ni uongo sasa? Sabuzari kujiachia sasa. Niwe mshirika tu nikafanya kazi nyingine. Niambia wenzenu kwale majumba sita. Niambia mtu anapokuja hapo uwe tayari kwenda mbinguni. Hauko tayari, ondoka tu. Kwanza hujawahi kutuma hata maombi ya kuja hapa, wala mimi sijakutumia maombi uje. Ulikuja mwenyewe umepigwa na shetani, ukaja mwenyewe. Sasa kama inakushinda, toka, usinipe kazi nyingine ya kijinga kijinga ya kuwa nauliza kwa nini hujaja ibada. Toka. Usinisumbue mjinga mkubwa.